Hivi kwa nini huwa tunatamani? Kwa nini huwa wanaume wanatamani wanawake? Kwa nini huwa miili inatamani kufanya ngono? Kwa nini huwa mwili wangu unatamani kunywa pombe? Hata nikisema hivi na kusudia mimi ni wiki hii nakwambia sinywi pombe Mungu. Mimi hii ndio bia ya mwisho. Alafu ukipita kwa mara mchaka ghafla unasikia hivi one for the Lord. Please anza tena mstari wa 16. Basi nasema kwa hiyo kutimiza tamaa za mwili sio kukaa mbali na baa. Kutimiza tamaa za mwili sio kutokukatiza baa. Mungu anataka ifike level kwenye maisha yetu. Tuna uwezo wa kwenda baa, tunakaa na wana, tunakaa na washikaji na bia ipiti hata. Lakini kwa hali ya kawaida tulichofundishwa ni kwamba ukitaka usizoe pombe, hakikisha ukatizi maeneo ya baa. Basi nasema enendeni kwa roho kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Mungu anajaribu kutuambia hivi, tamaa za mwili is not the function of the distancing. Tamaa za mwili hazizidiwi kwa wewe kumblock mwanaidi. Kwa sababu unaweza ukamblock mwanaidi alafu ghafla aminata akatokea. Kile alichokuwa anakupa mwanaidi aminata anaongeza viwango. Kwa unashangaa roho yako inazidi kuharibika. Niwahi kumwambia dada mmoja alikuja kuniambia mtumishi sijui ni kwa nini. Yaani kila nikijaribu kumsahau huyo mwanaume nashindwa. Nikamwambia hivi, acha uongo. Kwa sababu sio wanaume wote mjini wanaokutongoza wanaitikia ndio. Why this one? And you know, issue sio particular men. Issue kuna kitu kingine kinachofanya kazi ndani ya mwili wako ambacho ndio kinakufanya wewe utake unachokitaka. Kumbuka Pastor Tony Kapola anafundisha invaded systems. So there is a system in my life for God to walk. Kuna walk mbili hapo. Kuna walk na walk. Walk nazungumzia kutembea. Ili Mungu atembee kwenye maisha yangu, kuwe na mtembeo wa Mungu, nimuone Mungu akifanya mambo kwenye maisha yangu. Ndio yeye anasema hivi, basi nasema enendeni kwa roho. Kwenda kwa roho maana yake nini? The spirit has to be there. Roho wa Mungu aje, alafu roho wa Mungu aniwezeshe kufanya mambo ambayo intelligence za wanadamu wakiangalia hawana majibu. In the matter of fact, Yesu sio kwamba alikuwa mjanja kinoma. The only thing that differentiates Jesus from other mere men ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha, kwa sababu Yesu hakuwahi kufanya muujiza wowote kabla ya Roho Mtakatifu kuja. Kwa hiyo ile extraordinarity ya Yesu aliyotembea nayo duniani ilitokana na the presence ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Amen. Kwa hiyo hatuwezi sisi kupata access kwenye mahali ambapo watu wenye intelligence wamekaa hapo. Marais wanawatafuta, wakurugenzi wanawatafuta, mameneja wanawatafuta, wanawataka hao. Kwenye interview hatuwezi kushindana nao kama roho wa Bwana hajatuingizia sisi udambwi dambwi wake wa rohoni, ambao tukisimama mbele ya watu wanaomata tukianza kuongea, Biblia inasema tunaonekana mara 10 bora kuliko wengine. Yes.